Shirika la Care International lililopo wilayani Korogwe linalofanya kazi kwenye kata 8 za halmashauri ya Korogwe vijijini kupitia mradi wa pesa zake maisha yake imefanikiwa kusaidia wananchi wa tarafa ya Bungu kupata hati miliki za kimila kwa kata 4 ambazo ni Mpale, Mlungui, Lewa na Bungu. Haikuwa rahisi kama ambavyo tunaona leo, mwitikio umekuwa ni mkubwa. Mara ya kwanza tulianza na kutoa elimu. Wakati tunatoa elimu, wengi walikuwa hawakuichukulia kiurahisi. Kwa hiyo tulijitahidi kutoa elimu, waliuliza maswali, tukawa tumewajibu, wakapata elimu ambayo iliwasaidia leo hii. Baadhi kama mnavyoona, wengi wameitikia wito na wameweza kupima vipande vyao vya ardhi. Umiliki wa ardhi kwenye jamii nyingi unachukuliwa kama ni kuna mfumo dume ambao upo kwenye jamii zetu, ambao wengi wanaomiliki ardhi hizi wanakuwa ni wanaume, na hata kama ikitokea mtu amerithishwa, basi atakayemrithisha atamrithisha mtoto wa kiume. Hata kama ana mtoto wa kike ambaye yupo, anaweza akamiliki ardhi hiyo. Kwa kutokana na mfumo dume ambao upo, ulisababisha wengi mara ya kwanza kutokujitokeza, lakini baada ya kupata elimu watu wengi wakajitokeza. Ndio maana ukiona mwamko ambao ulioko hapa ni watu ni wengi ambao wamejitokeza, na sisi pia tumeshindwa kufikia wote ambao walikuwa wamejitokeza, lakini tuna imani mradi utajipanga kwa wakati mwingine uweze kuwafikia wote ambao watakuwa na uhitaji wa kupimiwa hati hizi. Hati hizi zina manufaa makubwa. Mojawapo ni kwa ajili ya ulinzi wa ardhi ambao anakuwa nayo, lakini ya pili inatumika kama dhamana. Anaweza akatumia ardhi ile kwenda kama dhamana yake. Kwa mfano, labda anahitaji kuchukua mkopo benki, anahitaji kufanya kitu chochote, akatumia ardhi ile kama dhamana. Lakini kitu kingine, itasaidia kuepusha migogoro ya mipaka kati ya mtu mmoja na mwingine. Kwa kiufupi, umiliki wa ardhi una faida kubwa sana, na tunawashauri wananchi wote waweze kupima ardhi zao na kupata zile hati miliki kwa ajili ya usalama wa ardhi zao. Kitu cha mwisho, nitoe wito kwa watu wote, wananchi wote waweze kujiunga na vikundi, kwa sababu kupitia vikundi unaweza kufaidika kwa urahisi zaidi kuliko pale unapokuwa mwenyewe. Kuna faida nyingi ndani ya kikundi, utapata elimu, utajifunza kwa wenzio, lakini pia fursa nyingi kwa sasa hivi zinatolewa kupitia vikundi. Serena Kimario ambaye ni afisa maendeleo ya ardhi halmashauri ya wilaya Korogwe alikuwa na haya ya kusema. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijiji vya Mpale, Mali, Bungu, Msiga, Bungu, Mpale, Lewa na Mlungui viliandaliwa hati za kimiliki za kimila zilizoainishwa kwenye mwongozo wa upangaji matumizi ya ardhi vijijini. Aidha, kazi zilizofanyika kwenye vijiji hivi ni pamoja na utoaji wa mafunzo na elimu kwa umma na uandaaji wa mpango wa matumizi ya ardhi katika vijiji na utayarishaji wa hati za miliki za kimila. Katika zoezi hili, jumla ya hati za miliki za kimila 160 ziliandaliwa, ambapo umiliki wa pamoja mke na mume ni hati 84, umiliki wa wanawake pekee ni hati 64, umiliki wa familia ni hati 11 na umiliki wa kundi ni hati 1. Hati hizi za mashamba ni kwa ajili ya matumizi ya mashamba, makazi na maeneo ya biashara. Naye afisa mkuu wa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya Korogwe, David Mpumilwa, kwa niaba mkurugenzi wa halmashauri hiyo, amelishukuru shirika la Care International kwa kujitolea kwao kwa jamii. Lakini pia kuna kiwanda cha chai hapo chini hapo, ambapo ni wanaita special tea ambayo inatoka Bungu. Katika wilaya yetu ya Korogwe hakuna kiwanda kingine ambacho kinafanana na hicho. Kwa hiyo naomba sana tuwapongeze. Ni Tanzania nzima Sawa sawa. Wamenikumbusha hapa, anasema ni Tanzania nzima. Hiki ni kiwanda cha mfano ambacho kinapatikana katika tarafa ya Bungu, wilaya ya Korogwe. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya mkurugenzi tuliofika hapa tunasema asanteni sana Care International, lakini pia ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa sababu wao bila kuruhusu vitu kuja kufanyika huko, hawa Care International msingi waona wanapitia
sehemu mbalimbali ili waweze kutekeleza mradi katika eneo fulani, ambapo ikiwa ni pamoja ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mkuu wa wilaya akisema hapana, basi leo hii Care International wasingekuwa katika tarafa yetu ya Bungu. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya kuwapongeza Care International na ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ujumla. Wanaomba sana hii elimu iliyotolewa, umeona nyimbo zinaimbwa, ni kweli kabisa. Kuna maeneo mengine unakuta akina baba ndio wanaomiliki ardhi, lakini akina mama wao wanakuwa wanafuata kwa nyuma. Kwa hiyo naomba sana tuifikishe hii elimu na kwa wengine watamani wakina mama kumiliki ardhi pamoja na mali zilizomo nyumbani, kwamba wote tunamiliki. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, sina mengi, naomba tu tuzingatie kile ambacho tumepewa kwa ajili ya kupunguza. Naye mgeni rasmi wa zoezi hilo la ugawaji wa hati miliki za kimila, mkuu wa wilaya Korogwe, Mheshimiwa William Mwakilema, ametaja baadhi ya vijiji ambavyo vimepewa elimu ya mafunzo ya ardhi. Ndugu wananchi wa tarafa hii ya Bungu, lengo la kusanyiko hili hapa ni kuzindua zoezi la ugawaji wa hati za kimila kwa wananchi wa vijiji vya Mpale, Welei, Mashindei, Mali, Mlungui, Bungu Msiga, Bungu Muheza, Tewe, Washemshi pamoja na Lewa, Welei na Mashindei. Vijiji hivi vilipewa mafunzo ya elimu ya ardhi na hatimaye wananchi wake walipimiwa maeneo ya kuandaliwa hati za kimila zitakazogawanywa hapa. Hii ni hatua muhimu sana, kwani mipango ya matumizi ya ardhi huweka utaratibu wa matumizi ya rasilimali ardhi ambayo itatusaidia kutatua migogoro, kuimarisha milki za ardhi na matumizi yake. Nimefahamishwa pia kuwa kuna jumla ya hati miliki za kimila 160 zimeandaliwa na kukamilika, na zote zitagawiwa kwa wananchi hawa mliopo leo hapa. Katika hati hizi miliki za pamoja, wanaume na wanawake, ziko hati miliki 84. Hapa sasa, Mheshimiwa Diwani, tunaanza kuondoa kamfumo dume kale ka kigosi. Na pia umiliki pekee ambazo wengine ni wanaume au wengine ni wanawake, kuna hati miliki 64, na pia umiliki wa pamoja familia ziko 11, lakini na umiliki wa hati za vikundi iko hati miliki 1. Ndugu wananchi na wana Korogwe, Korogwe tuna bahati sana kwa kuwa muda si mrefu tulipata pia bahati ya kuandaliwa hati miliki 1607 kupitia Tume ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi, na leo tumeandaliwa hati miliki 160. Huu ni mpango endelevu kuanzia kwenye ngazi ya wizara, lakini pia ngazi ya halmashauri, lakini pia pamoja na wadau ambao leo tuko na watu wa Care wanaongeza kusaidia juhudi za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba kila kipande cha ardhi kiwe na mmiliki halali. Hii itatusaidia kuondoa migogoro miongoni mwa wananchi sisi wenyewe, miongoni mwa majirani, miongoni mwa hatua za uzalishaji mbalimbali kati ya wakulima na pia na wafugaji. Kwa maeneo haya, jinsi tunavyoelekezwa na viongozi wetu kwa ngazi ya Mheshimiwa Rais na ngazi ya wizara, ni kuhakikisha kwamba kila kipande cha ardhi kiwe na umiliki halali, ili tuweze kuondolea wananchi migogoro, wao iwe ni kufanya kazi za uzalishaji mali. Elisante Mkande ambaye ni mnufaika amesema haya. Asante. Majina yangu ni Elisante Leonard Mkande, ni mwenyekiti wa kikundi cha Haba na Haba ndani ya kata ya Mpale, kijiji cha Mali. Kwa kweli mimi kama Elisante nashukuru shirika la Care, wametusaidia mambo mengi. Jambo la kwanza ni kama mnavyotuona tumepewa hati hizi za kimila ambazo kwa kawaida tusingekuwa na uwezo wa kuzinunua, maana uwezo ungekuwa ni mdogo. Lakini si haya tu, shirika la Care International wametusaidia mengi. Hivi ninavyosema mimi kama mwenyekiti wa kikundi,
tumefadhiliwa mradi ambao tunapeki unga na kuuza jumla na rejareja kwenye kijiji cha Mali. Na pia sio hayo tu, baadhi ya wanachama mmoja bado tunanufaika na mikopo mbalimbali ambayo tunanufaika kupitia shirika hili. Wametupeleka kwa wadau ambao ni benki ya CRDB. Tumepata awamu ya kwanza zaidi ya milioni 45 na awamu ya pili tumepata zaidi ya milioni 55. Hivi ninavyosema leo hii hapa nilipo nimepata message imeingiza zaidi ya milioni 5. Kwa hiyo tunawashukuru shirika hili la CARE, wametuvusha pale tulipo kutupeleka kwenye ng'ambo nyingine. Asante.